My dear, how are you doing? Unaendelea aje? Poa sana mami. Kumbe ni wewe? Ni mimi malai. Hey, ni miaka mingi? Sana. Aki ni long time since high school atujaonana. Bado. Aki ya Mungu, guy. Niko tu aki. Chalo mbiniportlea tu mara moja, sha. Nairobi ni hivyo tu venye unaona maisha ni kuhustle hapa na pale, but maisha ni ngumu saizi. But tunashukuru tu Mungu, unajua. Hmm? Hata saizi, nataka naenda hapa hivi supermarket. Mamangu amenituma vitu tu kidogo. Ile yenye at least tunaweza kula tu kwa nyumba. Lakini maisha si poa, but nashukuru tu Mungu. Je, na kuona unaendesha gari kubwa, usiniambie hii ni gari yako, hii ni gari ya nani? Mungu alinibless man. Kwani unastuka nini? Yes, inaona ni gari kubwa, yani siamini kama ni wewe unaendesha. Ni big machine bana, na niko na pesa. Lakini niko na plots. Mm-hmm. Kuna zingine zina run bado. Hata sasa hivi kuna mabuildings zingine hapo yaya. Uh-huh. Najenga, hata nimetoka site bado. Usiniambie. Ni life tu, lakini unajua ni God ndiye ana bless watu bado. Oh my God, Mungu amekubariki. Mungu ana blessingi watu, usikue na wasiwasi. Hata wewe njia zako zitafunguka tu. Amen. Acha tu niombe Mungu niseme amen kwa sababu pali niko saa hii. Yani maisha imekuwa tu ngumu but nashukuru Mungu. But I'm so happy for you. Nafurahia ukiendelea. Marafiki zangu wakiendelea, pia mimi najua naendelea. Lakini maisha ni hivyo. Lakini pia utatulia tu. Line yako itakuwa sawa. Anyway, nimefurahi kukuona. Yeah. Wacha mimi nifike hapo supermarket kidogo, nibaiye mom something. Yeah. And then tutaonana. Okay, sawa. Yeah. Sawa. Thank you so much. Eh, asanti. Aya. Yani, watu wana drive tu magari kubwa kubwa na wamejenga manyumba. Hey, na mimi bado niko hapa. Ai a. Hii maisha ni so unfair. I have to do something. I know, I have to do something. Hey. Kwani mimi ndo nimezaliwa kuteseka? Kwani nini mbaya? Nini imefanyika? Nimepatana na rafiki yangu huko kwa barabara. Anaendesha gari kubwa, ako na pesa, amejenga mpaka manyumba huko. Hmm? Mimi ndo niko tu hapa nikizunguka hapa na pale, kusafa, haiishi. Mam, nimechoka. Naava mwanangu. Kwani tutaongelelea hii mambo mpaka lini? Angalia huu mkono wako. Uangalie vizuri. Vidole vyako vyote vinafanana? Vinatoshana? Kuwa mvumilivu. Vumilia tu kidogo tu. Hmm? Mambo yako itanyooka. Hiyo ndo lini, mam? Ukiwa mvumilivu jamani, hii kila kitu itakuwa inatiririka yenyewe. Kuwa tu na patience kidogo tu, tumngojee tumsubiri Mungu. Eh, Naava, usikufe moyo hivyo haraka. Mam, hiyo ndo lini? Hiyo ndo lini? Eh? Ah, usichoke. Unajua saa zingine wewe unaongea hivi na ninja tu inakusumbua. Acha nikuleteka chai. Sitaki chai. Utakunywa kidogo. Mam, sitaki chai. Kenye nataka niwe successful kama marafiki zangu. Jumi nimechoka. Nimechoka kusema ukweli, nimechoka mama. Tulia mwanangu. Unajua hata tukiongea sana haina uwezo wowote. Hmm? Acha nikuleteka. Kwani unanifagilia? What are you doing?
Na wewe unafanya nini hapa? Sasa unaona napita unanifagilia? Unafanya nini hapa? Uone kuna njia huko? But napita. Yaani kwa hamu kuna compound yetu naweza pita popote. Naweza pita popote. Kwa nini unanifagia na hivi? So, okay. Hey. Ni nini inaendelea? Usinishike hivyo. Hapana. No, ananifagilia. Ona. Mama unamwona venye ni mtoko nyinyi ni madada. Mimi siwezi kwa Mimi dada huyu. Sindi huyu ni dada yako. Dadangu. Baba mmoja. Siwezi kwa dada huyu. Hapana. Hatuendani. Hatuendani. Lazima tujue mkataze. Mkataze. Hapana. Unatufagia unanigonga naye kwa nini? Utafanya nini? Hapana. Tuwezi kufanya nini? Nitakuchapa. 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 Mama. Kenye mwanzo. Watu wanda madada huwa waishi hivi. Ona venye ananichafua. Ananichafua. Ni nini wewe? Nini umeshika mtoto wangu? Uliza mtoto wako. Kwanza mjue nyinyi mmekuja hapa juzi na begi. Hapa ni kwa bwanangu. Sasa tutaishi na vita hivi paka lini? Tutaishi na vita hivi. Bali kwa nani? Ni kwa hiyo. Nyinyi mnajua vile mfanya bwanangu. Hao watoe ni baba mmoja. Baba mmoja. Wewe mali toa wako uniambie. Sio kwa dada huyu. Ananichafua mama. Mtadeal na nyinyi. Tupatane. Mtadeal na nyinyi sawa sawa. Hapa ni kwa bwanangu. Mtadeal na nyinyi. Wacha nikwambie mtadeal na nyinyi. Wewe na mimi nywele. Tena na ulikwambia ni wachawi. Waliroga babako, wangalie babako akakufa. Waangalia. Mtadeal na nyinyi. Wewe nyamaza. Na kwani umekuwa mtoto mdogo kila sana nakwambia Yesu utakuwa unaishi na hawa. Mama. Kwani unaogopa? Mimi? Unaogopa? Wacha ni deal na hao. Sasa hata mama yako akiongea sasa utakuwa unanipigia kelele. Si ndio Naava? Eh? Hebu ingia ndani. Ingia ndani. Mtu ambaye hujui vile babake amekufa. Hajui yeye mwenyewe. Unamaanisha nini mama na hiyo ingia ndani? Unamaanisha nini? Sasa ndio kila jirani ajue mambo yetu sasa, si ndio? Tushajianika tumejitangaza. Nitadeal na hao. Naava, nimekuambia nitadeal na hao. Ingia ndani, unadeal na hao aje? Hata vyombo hujaosha huku ndani na dini na majirani viko. Nini unanizuia? Kwanza hapa ni kwa nani? Kwangu. Kwa nani? Bwana yangu. Baba ya Sosun. Nisipite. Kwa sababu ni kwako. Ni kwangu. Hii boma ni yangu. Kwanza wewe na mama yenu. Wacha ni watu hapa. Unajua nini? Sitaki mambo mingi. Sitaki mambo mingi. Juu sina time. Ongea ongea. Tafadhali. Wewe. Leo nimeuliwa. Mtoto wangu Sosun. Wewe mimi kufa mimi. What is this? Mimi nakufikia. Nakufa. Ai, nini mama? Wana nakundiwa mimi mama. Wana kundiwa mimi. Ni nani? Naava. Amefanya mama jamii na kundiwa. Naava. Hata kundiwa mama yangu. Amekufanya tena mimi na kunyosha jamii na kula kwa chakula na nakuja mimi na chakula. Naava. Naava. Mimi nakufia. Nauliwa. Tadichua leo. Nauliwa jamii. Naava. Toka. Mungu jamani. Toka nje. Wewe. Mungu wangu. Nini umefanya nini mamangu? Umefanya nini mamangu? Endo kamuulize. Umefanya nini? Jaribu. Jaribu na utaona kenye nitakufanyia wewe na mama yako huko. Yes. Mtajua Naava ni nani hapa. Mtajua Naava ni nani hapa. Wewe na mama yako mtajua Naava ni nani. Mtawaonyesha. Mtawaonyesha hapa. Angalie. I will deal with you guys. Mtajua Naava ni nani hapa. Mtajua. Nonsense. Angalie. Thank you.
Apana. Apana. Wa. Apana, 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 acheni na mtoto wangu. Acheni mtoto wangu, acheni na mtoto wangu. Ni mtoto wangu. Apana. Mam. Apana. Mam. Mam, nini? Uko sawa? Hey. Uko sawa? Nini mbaya? Uko sawa nawe? Mam, nini mbaya? Kumbe ni ndoto. Hey. Naava, kumbe ni uko sawa? Uko sawa. Ay, Naava, Naava, Naava. Unakumbuka ile ndoto niliota ya ushosho yako? Usifanye hivyo Naava. Naava, mimi nakwambia kitu moja mwanangu. Na unisikize vizuri sana. Naava, nakuomba tafadhali. Tafadhali, achana kupigana na hao watu. Achana. Mam, kwani unaogopa? Hakuna venye watanichokoza na ninyamaze. Naava, hapa hapaendi vizuri. Hapaendi sawa. Naava, acha kupigana na wao. Mimi siwezi kesha usiku mzima kama nimeomba alafu niote ndoto kama hiyo na kuende vizuri. Hiyo ni onyo tumepewa. Naava, kama hautaacha hao watu wawili, wachana kupigana na wao ama uondoke kwa nyumba yangu. Si ati nakufukuza? Wewe bado ni mtoto wangu. Lakini mambo yako hayataendelea hapo ukishinda ukikaa hapa na unavutana na hao watu na unataka kupigana na wao. Enda kwa rafiki yako. Naava, tafadhali nakuomba. Mimi sitakuzika ukiwa kwa hii nyumba. Mimi ni mama yako. Tafadhali nakuomba. Ni sawa mam, nimekusikia. Si basi twende ukalale kwa kitanda. Wacha kulala hapa kwa kiti. Hapana. Hiyo usingizi hiyo. Ukienda hivyo unilete tu Biblia yangu. Na naona bado niko na. Hey. Oh, basi. Ah, Mungu wangu. Biblia iko hapo hivyo kwa nini? Kwa pilo tu. Unilete. Sawa. Karibu, hapa ndo nyumbani. Asante, naona kweli. Siku hizi umeendelea, Nangangana, nakwambia mimi pia niko kwa wale watu wenye tunangangana hapa Kenya. Mpaka kiti. Naava, hiyo saa unanipigia. Naona. Sichocho. Naona maisha yamekuwa mazuri, Na utaki kuniambia Kenya unafanya. Hebu kwanza niambie nini unafanya. Mimi nafanya kazi ya kuosha magari. Ukinipata pale nje, penye wanaume wake, mimi pia niko. Kwa hivyo mimi kazi yangu, huwa nakaa chini naangalia Mungu. Namwambia Mungu kila siku asubuhi, yani maisha yangu ni hivi hivi. Naraukia hapa, yani hakuna tofauti Naava. Kila siku niko tu pale. Hakuna yenye nitasema leo, mimi pia nitakuja kuwa tajiri. Lakini najua hapo kwa kungangana kwangu, Mungu atakuja kunionekania. Atakuja kunitabasamia siku moja. Ni kweli, maisha sasa imekuwa ngumu. Ni ngumu ndo unione hata nimekuja hapa. Hata mimi nimejaribu. Nimejaribu lakini mambo yameshindikana. So mpaka nikasema hebu nikuje maybe hapa kwako, maybe unaweza kuwa vizuri, uweze kunisaidia kwa sababu hata mimi mwenyewe sina kazi. Lakini unataka kuniambia nikaoshe unafanya? Ndio kazi yangu Naava. Tunabangaiza huko nje. Bila hiyo utateseka hapa, maana kuna kazi ya wanaume. Ukinipata pale nje, nimeona gari na mteja, mimi huyo mbio. Naava, hivi nitalala njaa, nitakufa. Mimi venye najua, hiyo kaoshi inakuwa kazi ya wanaume, sio ya wanawake. Ndio maana umevaa kimwanaume. Kwa hivyo sasa mimi ni mwanaume. Sijasema wewe ni mwanaume, nasema yani ndio maana umevaa kimwanaume. Sawa Naava, wewe sasa tufanye viwe karibu. Sawa sawa. Feel ni kama uko nyumbani. Sawa sawa Naava. Kabla nisahau.
hapa ndani choo. Ni nje. Usiku tunaweka besheni hapa ndani ndio tunamaliza shughuli. Hiyo kazi haitaki wenye wanakaa kama wasichana. Hii nguo utaacha, sawa? Lazima uvae hivi. Sawa sawa. Wanaume. Lazima ukue mtu wa kutafuta, sawa? Aya, we feel that. Nimekusikia. Ukaikae ni kama unajua uko nyumbani, sawa? So tunaanza kazi vipi kesho? Wewe ulale. Sawa. Sanava, karibu.